Buntwani, bridge ya Buntwani. Ukija Malindi kama ujaja Buntwani, ujaja Malindi. Tembea Buntwani uone jinsi wanadamu au watu wa Malindi wanavyovinjari na kufurahi na wageni wao. Hii bridge ina historia ya Wareno walipokuwa wakija Malindi kwa meli kufika hapa, wakiingia kutesa watu na kuua watu kwa sababu ya kuwafanyia unyonge na kuwalazimisha wenyeji wa miji kufuata dini zao. Hawa kina Vasco da Gama walifika mpaka huko, na kwa upande wangu wa kulia kuna pila ya Vasco da Gama ile nyeupe, alama yake kuwa alitua katika mji wa Malindi. Sehemu hii huja ikatembelewa sana na watu kihistoria, watu wakatembea eneo hili la Buntwani pamoja na mnara wa Vasco da Gama. Mji wa Malindi ni mji una historia mashallah, na watu wake wako imara kwa zile culture na mafurahisho ya kijamii. Watoto mashallah, jioni hii wako kila mahali, wanatengezewa sehemu haswa, sehemu za kustarehe na furaha. Watembea kwenye mabahari haya, watezateza kila aina ya machezo, na mji utengezwa mashallah, mji utengezwa kila mandhari. Watoto wafurahi, watu wazima katika mji huu una neema zake. Kuna jahazi moja la zamani kama waliona hapo, limekaa muda mrefu, miaka mingi, limetua sana. Inshallah. Tuko katika mji wa Malindi, katika bridge ya Buntwani, karibu na mnara wa Vasco da Gama wenye tarehe ya Wareno. Na mji umechangamka mashallah, wenyeji na watoto pamoja na wageni hapo katika hali ya kujifurahisha kwa wakati huu wa alasiri mpaka kufikia magharibi. Mashallah, mji una mandhari yake ya zamani, na watu wake mashallah ni watu ambao wameimarisha, wameweka umuhimu wa mji wa Malindi na desturi zao. Hii ni bahari ya Buntwani, bridge ya Buntwani mashallah. Leo Sauti ya Mzimle ikiwa Malindi ikikuletea taarifa ya Buntwani, bridge iliyotumiwa na Wareno kuja kunyanyasa wenyeji katika haki zao na kutaka kuwateka nyara. Walitekwa nyara baadhi ya wazee wetu na wakafanywa waliofanywa, lakini alhamdulillah tunashukuru, miaka imepita, enzi imekwenda, tumerudi tena katika enzi yetu. Sasa ni enzi yetu, wao wako tena kwa makwao, na tumeregeshewa nguvu zetu, tutawala wenyewe tukitawalisha. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa hilo, na naombea Mungu watu wa Malindi inshallah watu wenye kudumisha mila, desturi na utamaduni wa wazee wao, na watoto wao pia wafuate nyendo hiyo. Mashallah, naipenda sana Malindi na nawapenda sana watu wa Malindi. Nimetembea kuja kutibu mgonjwa mama mmoja ambaye mguu wake umeoza, umelwa na panya wa sihiri, ameoza mguu kabisa mashallah. Nikakuja kumtembelea na kumtibu leo, na alhamdulillah nikakutana na baadhi ya watu wakafurahi sana, baadhi ya watu wakubwa wakubwa, wengine wakanambia tumefurahi kuona sura yako Mzimle Malindi, na tuna haja nawe kwa mambo yetu, kuna mambo mengi yatutatiza, tunakutaka kwa haja zetu tu utushughulikie. Alhamdulillah, kila mji nitautembelea duniani na nitaona watu wote, na kila mwenye haja atanitaka, na kila mwenye jambo lake ataniuliza na kunitafuta niliko. Mashallah, nimetibu dunia na nimeutatua matatizo ya watu dunia. Kwa umaarufu wangu Sauti ya Mzimle leo iko Malindi, nimekuja kuokoa au kutengeneza jambo la mama mmoja katika maradhi yake yaliyomsumbua sana. Amemaliza hospitali na amemaliza matabibu, lakini maskini mguu bado alika kukata nyama. Ili kuanzia leo nimemwazia tiba na dawa. Alhamdulillah, kwa maneno yake ameniambia ameona ana hope kwa tiba zangu, kwa atainuka na atapoa, na hajaona mtabibu kama mimi. Amefurahishwa sana na utabibu wangu, kusoma pamoja na dawa nilizomtengezea za kunywa na za kulala.
chote cha oza na kimetoa ufa mwanya mkubwa wa nyama paka chaungwa. Hii ni katika sehemu ya kuwa mtu amekwenda mbio kutafuta matibabu kwa ndia za hospitali na matabibu wasiokuwa na ujuzi, lakini amekuta kwa mpoteza wakati na pesa. Lakini namshukuru mwanawe anatafuta kwa ndia za medias na kunambia nitibie mamangu, na alhamdulillah huu ni mwanzo mwema kwa mama mwenyewe, ameona mafanikio na insha Allah nitaitibu dunia. Popote uliko nitafute mimi Sauti ya Mzimle kwa namba yangu ya simu 0725 920186. Utaona mafanikio na uzima wa hali na mambo pia atakavyoyatengeneza yaliyoharibika. Sehemu hii ya Buntwani katika mji wa Malindi nimekuja kufanya ziara ya ghafla ili wafurahishe wenyeji wa mji huu na sehemu hii. Alhamdulillah, alhamdulillah tena alhamdulillah sana. Mungu aniwezeshe kwa uwezo wake, wapoe wengi, wapoe wengi sana. Shukrani vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, karibuni katika mandhari hii ya Buntwani, sehemu ya Malindi kwenye ufuo la bahari lenye tarehe na historia. Mimi niko hapa alhamdulillah, na naomba na nyinyi pia mtembee. Nawapenda sana watu wa Malindi, napenda Malindi na culture yake. Mashallah. Shukrani sana. Shukrani vipenzi vyangu, Malindi juu.